Kwa majina naitwa Zakaria Kimboa Kibet. Akatausi, hiyo ni chini ya kazi. Mimi nasimamia sako naitwa Ravine Line Sako ambayo na operate kutoka Eldama Ravine mpaka Nakuru, Nakuru Ravine. Drivers wetu ambao wameambiwa na NTSA, ukitaka kurenew your driving license lazima route back to class. Ningetaka kuomba NTSA au wasiri wetu bwana Murkomen. Ningetaka kuambia ya kwamba mandereva ni wale wale tu walipuzu ndo wakapewa driving license. Kwa hivyo tungeomba hii mambo ya road test, mambo ya kuingia kwa class, hiyo ni corruption. Hapo saa hii hata ukienda mahali pengine unaambiwa leta tu kitu kidogo na unapitisha. Mimi naitwa John, dereva Ravine Line Sako. Maneno ya refresher course. Ningeomba tafadhali watu wa NTSA, hakuna haja turudi madarasa tena. Na hali sisi tunajua. Kwa sababu tuko na miaka zaidi ya 40 tukiwa barabara hii. Unless watu wenye wanaingia kwa matatu sekta ya saa hii ndio wanaweza enda darasa. Taka watu unaenda ku renew license yako, kama anataka hii tax ya 1050 atuambie tu kitaku renew. After renew unapeana pesa na unapitishwa license yako. Kwa hivyo wapo, unaona unaweza pata driver ako na 35 years na anaamkwa barabara na anaambiwa leo kuja enda kwa mesa, hiyo mzee ataweza kweli kwenye kazi? Serikali ama watu wa NTSA wawe na utaratibu wa hii refresher course. Refresher course si mbaya kwa sasa. Mtu kama mimi nilijifunza driving 1996. Lakini nimekuwa kwa barabara hiyo miaka yote. Kwa sasa utapata tukienda pale, utapata kuna mambo mengine pengine wakati nilikuwa najifunza driving hazikuwa. Sasa zimekuwa introduce nyuma yangu. Unaona? Sasa nikienda pale, hata mimi nitakuwa sasa nimepata hii, nitapata hizo. Lakini utaratibu ya kulipa, wale wamefuzu, walipe. Wale wajafuzu waendelee kuenda. Siku ile wanasata watakuwa certified. Wamefaulu. Wale walipe hiyo pesa. As far as I'm concerned, I have issue with NTSA. NTSA, when they are renewing the driving license, they tell the drivers to pay online. Why can they be taken to training before they are being taught to pay the driving license? Also, the issue of the accident. I also say that it's also good for these drivers to be taken to refresher courses so that they can be reminded the things which they have been forgotten.